Kwingineko ni kwamba Seneta wa Baringo Gideon Moi sasa amemtaka naibu Rais William Ruto kusitisha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 ili kumpa Rais Uhuru Kenyatta nafasi ya kufanya kazi. Hayo yanajiri huku naibu Rais William Ruto akiendelea na ziara yake katika kaunti ya Turkana ambapo alimuonya kinara wa ODM Raila Odinga kukoma kuingilia masala ya chama cha Jubilee. Na Steven Leto na mengi zaidi kuhusu merindimu ya siasa Jumapili hii. Ni katika eneo bunge la Imenti Kaskazini ambako Seneta wa Baringo Gideon Moi aliongoza kikosi cha wabunge wa mrengo wa kieleweke na kutoa cheche za siasa dhidi ya naibu Rais William Ruto. Wakati huu sasa tuziingie mambo ya siasa. Tafadhali. Ninaomba kwamba tusaidie Rais Uhuru Kenyatta. Ni lazima viongozi na bishops mtusaidie kwa janga ya ufisadi. Uhuru apewe heshima, apatiwe nafasi yake afanye kazi. We fully support the handshake and we want that handshake to bring even more changes. Mbunge maalum Maina Kamanda akivalia njuga swala la michango kanisani. Dai kuwa baadhi ya viongozi wanatumia sehemu za ibada kutakasa pesa za ufisadi. Uliona Muranga juzi, presiding job, bishop. Wale Muranga ndio kwetu. Mabishop wanakusanywa badala pesa sasa iletwe kwa makanisa yao. They want a welfare group. Welfare. Sasa inaenda hivyo, welfare. Budget ya maji, mnaambiwa inakuja ndam bilioni 21. Inaenda inaibiwa. A leader comes and says it's not 21 billion, it was only 7. Wakati itafika, na jamini itafika. Kila mtu atatoa koti yake, twende kiwanjani. Katika kaunti ya Tharaka Nithi, governor wa kaunti hiyo Muthomi Njuki, naye aliongoza viongozi wengine kuzuru kaunti hiyo. We have no problem with any nation in the world, but you need to protect our people against foreign invasion. Kama hatuna ile policy mzuri ya biashara ya foreigners, hao wakenya wetu watakula shida. Katika eneo la kaskazini mwa nchi kaunti ya Turkana, naibu Rais William Ruto alihudhuria ibada katika makanisa ya Kakuma na Lodwa, huku akimuonya kinara wa ODM Raila Odinga dhidi ya kuingilia siasa za Jubilee. Mambo ya Jubilee, kama wewe uko na chama yako, my friends, tuheshimu kama chama ya Jubilee. Iko watu wameanza kupata joto. Iko mtu ametafuta uongozi Kenya hiyo hajawahi kupata. Maneno ya kusema ya kuwa sijui kuna referendum. Wacha hiyo maneno yaendelee tu vile yanasemwa. So I want to ask our friends to respect us. We are gentlemen, we are God fearing, we keep our word both to leaders and we keep our word to the people of Kenya. That is why we are implementing every pledge. Naibu Rais akiongeza kuwa kelele za siasa hazitaizuia serikali ya Jubilee kutekeleza ahadi zake. Steven Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.